sisi waswahili tunasema mwizi hana majina mawili. Mwizi ni mwizi. Na lazima uite mwizi nini? Mwizi. Mimi nataka niseme kwa yote ambaye nimesema pale awali. Yote ambaye nimesema pale awali. Wengine wanatamba tamba huku wakisema ati Governor Joho must apologize. I want to tell you here today, mchana, I will never apologize for standing with the truth. Siombi msamaha kusema ukweli. Sina namna hiyo. Na mimi nataka niwaambie hivi. Haya maneno ambayo yamesemwa hapa. Hawa watu ambayo wametangulia kusema hapa. Wamesema hata mimi naungana na hawa. Afadhali uwe hauna kitu. Lakini uwe katika serikali ambayo inatumikia wananchi wako. Mimi kule Mombasa juzi nilishindwa. Nilienda ati mimi Governor 001. Ati mimi naitwa kwenda kupigia watu makofi kwa mradi ambayo ulianzishwa na Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niwaambie hapa na nime challenge Jubilee kama kweli waoneshe miradi ambayo wamefanya na pesa yao ambayo wamechukua kodi kwa wananchi. Kwa mwaka huu muhula huu kuanzia 2013 mpaka 2017. Si namna hiyo? Mimi nasema hivi hata wanifanye nini. In fact, let me tell you, tangu nitoke Ghana kwa mara ya kwanza leo nimetembea bila walinzi, and I can tell you I am the happiest man on earth. I've given myself to this venue and I'm going to drive myself home. Na kama ni kuchungwa, nyinyi mtanichunga. Naomba serikali ya Jubilee, mimi siombi Jubilee. Leo tunaomba kitu kimoja. Tafadhali kwa heshima Jubilee, wekeni walinzi wenu kwenu, si wataki kamwe. Do me the favor, weka walinzi so that we can permanently end the debate on matters to do security assigned to me and my brother Governor 003 Amason Jeffa Kingi. We do not need your security. Kwanza sisi ni watu ambaye tunaamini Mwenyezi Mungu. Hata nani hawezi chukua maisha yangu paka siku yangu ifike. Na la pili, mimi ni Muislamu. Wakiniangusha saa 6, saa 7 nimezikwa na msimamo bado unaendelea. So Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi kutetea wa Kenya. Hayo tu ndiyo tutakayofanya. Kitu ambacho nataka niwaombe, tukumbukeni historia yetu pale tulipotoka na pale tunataka kwenda. Mwaka wa 2002 ulikuwa tofauti na mwaka wa 1992. 1992 there was a much stronger movement ya watu ambao walikuwa wanataka mabadiliko. Ford, the late Jaramogi Oginga Odinga na wengineo wengi walikuwa wamesimama imara wakitaka mabadiliko. Lakini serikali ya Moi iliweza kupasua ndugu zetu na wazee wetu katikati, wakaenda katika debe wakiwa wamesambaratika. 2002, kando ya kuwa Moi alikuwa na nguvu nyingi sana, lakini kwa sababu ya umoja na nguvu za wananchi, Moi na watu wake walienda wapi? Home. Sasa mimi nataka nigeuke hivi niwaambie hawa viongozi. Kwa heshima na tahadhima. Kwa heshima na kwa sababu hawa nitazungumza nao kwa heshima na tahadhima ni viongozi wangu. Kuanzia Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka,
my party leader, Prime Minister Raila Amolo Odinga, my brother, Moses Weta, Nick Salat, na wengineo ambaye wako pale nje wanakuja. You have no choice but to hold together. Na sisi huku na tumeamua. Sisi huku na tufanya nini? Tumeamua. Tumewaambia sisi kama wa Kenya, maisha yetu yameteseka kutosha kwa miaka michache, matrilioni ambaye ingeboresha maisha ya watoto wetu yameibiwa, yameenda mifukoni kwa watu. Maisha yetu yamedhoofika, mashamba yetu yameibiwa, rasilimali zetu zimeliwa, elimu imepotea, madaktari leo tukizungumza hapa hawako kazini under serikali ya Jubilee. So we want to tell you, and I want you to join me. Wakenya wanatuangalia kote. I want you to join me. Tuambie viongozi wetu, you must hold together. Hebu turudie hiyo. You must hold together. You must hold together. Sasa tuwalete hapa, washikane mkono. Tuwalete hapa. Waje hapa. Waseme wamesikia. I request you, sir, please come forward. Ushindi tunao matuna. Sisi tutaombea Mwenyezi Mungu awape imani, Mungu awape nguvu, msameheane wakati mnakoseana, lakini mtukomboe kutoka mikono ya dhalimu Uhuru Kenyatta na William Ruto. Asanteni sana. Thank you, sir. Tumekubaliana, sio? Tumekubalia? Na tunawacheck. Tunafanya nini? Unaona mimi leo nimevaa kofia ya Wiper hapa. Mimi ni deputy party leader wa ODM. Lakini nimeweka hii kofia symbolically so that tuonyeshe watu. Sometimes we will play the politics beyond our parties in the interest of the ordinary Kenyan. Si namna hiyo? Sasa mimi nataka niseme nimefurahia. Nimefurahia sana kuona Wakenya wote wamesimama na sisi, wameanza kuleta ile kitu inaitwa the Uhuru Challenge. Mumeona hiyo kwa mtandao? The Uhuru Challenge. Ati ana launch toilet paper, ana launch sabuni, ana launch kuosha vyombo. Naomba Wakenya musichoke na kuendeleza Uhuru Challenge. Musichoke. La mwisho. Lakini munihakikishie. Una huyo jamaa Arab Mashamba. Si huyo ni mambo yake imeisha huyo? Mambo yake imefanya nini? Niliambia kule Mombasa. Niliambia unajua hapa David ndiye amezungumza kitu kimoja. Mtu unapimwa na historia yako. Na wewe huwezi kuwa, unajua mimi nimesema mtu anaitwa mwizi ni mwizi. Huwezi mwita jina lingine. Mimi mwenyewe nilikuwa wa kwanza kusema, and I am sure Kalonzo Musyoka will do the same. Moses Wetangula and Raila Odinga, hata Mudavadi, hata Nick Salat watasema hayo yote. Mimi nimesema mimi niko tayari. Niwekwe hapa, lete an audit firm of your choice, weka Kalonzo hapa, weka William Ruto pale, tuulizwe maswali, hii mali ama hii shati Kalonzo amevaa amenunua wapi na William Ruto naye amenunua wapi? Ile nyumba Kalonzo amekaa amejenga vipi na William Ruto naye amejenga yake vipi? Let me tell you today, bila hasara, bila uoga, bila apology, mwizi ni mwizi. Tumeelewana? Na tena namalizia nikiwaambia, I want to talk to you my brothers from the Rift Valley. Hebu pimeni, William Ruto yuko kwa niaba yenu ama kwa niaba yake? Nataka mupime hiyo. Na mimi nitawaambia hivi,
kama angekuwa yuko kwa niaba yenu watu wa Rift Valley, kwanza angewatetea miradi ya maana ije maeneo ya Rift Valley. Sasa sisi tunasema bandari ya Mombasa inataka kutolewa ipelekwe Naivasha. William Ruto, wewe badala kutetea, afadhali hata ingekuwa inaenda Eldoret, wewe unatetea watu wako wazidi kuwa maskini. Mahindi bei imeshuka, fertilizer bei imepanda, pesa zikitolewa zinatolewa kwa wakulima wa eneo lingine. Swali nataka kuuliza wana Rift Valley, pimeni, William Ruto yuko hapo kwa niaba yake ama niaba yenu? Mwisho nataka kumwambia brother Nick Salat, we want to send you, shamaliza, we want to send you to our brother the chairman of KANU. Nimwambie msukumo, and I have been following his conversation hivi juzi juzi, and let me tell him, he belongs here. He belongs here. So yeye atoke huko aje hapa, and then sisi, mimi na yeye na wengineo, we have a bright future ahead of us. But first of all, we must ensure 2017 msukumo huu unashinda kura na ipeleke Jubilee nyumbani. Sivyo? Mimi nataka nikimalizia niwaambie hapa kuna jeshi ambaye imejitolea. Hata huyu tutakwenda kwake. Mimi nitaenda kwake. Niambie kujeni huko bana. Tuwe katikati serikali ya mwananchi. Unajua kuna tofauti kuwa tu na serikali ya kunufaisha watu wachache na serikali ya kunufaisha wananchi. Mwisho nataka nikimalizia niseme hapa nimekuja na watu wengi, lakini hii karatasi nimepewa, mtumwa hauawi, sivyo?